Vipi? Je, mmefaulu? La, hakuna dalili ya msichana. Inaweza kuwa tunaitafuta ametoroka kiswani Lamu. Siruhusi kusema jina langu. Basi naomba uniruhusu nitoroke. Naahidi nitakulipa hisani hiyo. Msijidanganye nyinyi. Mimi naweza amuru askari wangu wawafukuze hapa. Na yule atakayebaki hapa, mimi nitamweka ndani hapa. Afande, tunakupa digioni. Usipomwachilia jitu huru, tunarudi tunaingia ndani na tunatoka naye wenyewe.